kuanza. Soya oye! Sasa mmemaliza kidato cha 6. Ninajua mnapaswa kwenda kuendelea. Ninaomba niwaase baadhi ya mambo ambayo yatakwenda kuwasaidia. Maana sisi kazi yetu hii tunapaswa kuanza. La kwanza, baada ya kuwapongeza, niwape ushauri.
watoto. Jamani, ukimwi bado upo. Kuna hepatitis B inaua kuzidi ukimwi, na yote hiyo inaambukizwa kwa njia ya kujamiiana. Jamani, watoto wangu mmenisikia? Maanake lazima tuwaambie vyote, mnapenda kuachiliwa huko. Kuna ukimwi na hata sikia huko, kila mkoa huko. Ukijamiiana kiseme unapenda kupata ukimwi na unaharibu maisha yako na ndoto zako zinaharibika. Lakini ukifanya mzaa unapata hepatitis C ambayo inakuwa haraka kuliko hata ukimwi, na unakuwa tayari uwekezaji wa serikali unaowekeza kwako inakuwa ni hasara, inakuwa ni kazi bure. Lakini vilevile kuna madawa ya kulevya. Unajizungusha kama kijana anakwenda kuwekea ya kulevya kwenye kinywaji, unakuwa kwa madawa ya kulevya, unaharibu ndoto zako. Lakini changamoto kubwa ni utegemezi wa kifedha. Unapata fedha za kupewa. Jamani, nafuu gani? Hakuna kitu cha bure katika dunia hii. Anakwambia shilingi 10,000 hii ukanunue vocha. Ni lazima umuulize hii 10,000 mshahara wake ni kitu gani? Yawezekana mshahara wake ni mwili wako wewe. Tusipende fedha za kupewa bure. Utanunuliwa kwa elfu 50, utapoteza ndoto yako ya mamilioni ya pesa. Tusipende utegemezi. Mwanamke anayejitambua anajitegemea. Jamani, sote ya oye! Wanakijiji oye! Wanawake oye! Lakini lingine, katumieni teknolojia kwa ajili ya kujifunza ujasiriamali. Tukienda kwenye Instagram kuna mafunzo chungu nzima ya ujasiriamali, kuna mafunzo chungu nzima ya uwekezaji. Kama unataka kununua hisa, nenda kaangalie kwenye Instagram. Kuna wengi sana financial influencers wako kule kwenye Instagram, na mimi pia ninajifunza tu. Sio kuna masuala ya kiuchumi, kuna masuala ya masoko madogo madogo yako kule kwenye mtandao. Katumieni teknolojia na simu zenu zitakazopewa kwa ajili ya kufanya mambo ya maendeleo. Lakini masoko ya kidijitali yapo, nendeni kaanzishe biashara ndogo ndogo, tangaza bidhaa zako kwenye mtandao, endelea kufanya biashara wakati unasubiri kwenda chuo kikuu. Lakini yote hayo ni katika hali ya kutafutia cha kufanya, ili ukijiacha tu hivi hivi, shetani atakutawala na kukushughulisha. Lakini la mwisho, twendeni tukawe mfano wa kuigwa kwa wengine, tukaishi kwa maadili, tukafanya kazi kwa bidii, tukasaidie wazazi, tukaishi kwa upendo, tukapende wadogo zetu, wazazi wetu, na upendo wa wazazi ni kuwasaidia kazi. Tutakushangaa sana wewe kama ukifika pale nyumbani, kazi yako ni kuchezea simu, mama anapika, mama anaosha vyombo, mama anafagia. Hiyo sio sawasawa. Msomi kazi yake ni kujitambua, na ndio thamani ya msomi. Msomi wa PCD na PCM kawasaidie wazazi. Mzazi naye apumzike, aliwe tayari na aone amesharudi nyumbani, kwa hiyo angalau inasaidiwa kazi. Tumeelewana wanangu? Msiende mkao wa bosi kule nyumbani. Mtakuwa gharama, mtakuwa kero, na hatimaye wazazi watachoka. Na mama yenu Mwalimu Mtinda hapa anawafundisha vilivyo. Nendeni kaonyeshe mfano kule nyumbani. Sasa ninajua naenda kwenye mitihani. Mitihani iko mbele yenu. Sisi wazazi wenu tunaanza kuwaombea hata sasa. Tumeshaanza kuwaombea, na hiyo ndio kazi yetu. Mitihani iko mbele yenu, kazi yetu si ni kuomba na kuwatia moyo. Nichukue nafasi hii kuwahakikishia kwamba tutawaombea kwa imani zetu zote, ili Mungu akawe neema na baraka kwenu na hatimaye tuweze kufaulu. Lakini la pili, niwatie moyo kwamba msihofu.
vitatu.